Story hii ni kuhusu mjomba wangu Sali. Kwani nini? Mambo mazuri hayataki haraka mamake. Rafiki yake wa karibu sana. Kakangu Yusuf. Na mji wangu wa Mombasa. Ma, njoo mwone Yusuf yafanya nini? Yusuf, ufanya nini? Muulize wewe. Mama na karatasi yosoma mwambie akuonyeshe. Naona mtuletea polisi hapa. Hapana, tumekuja kununua chetu, hakuna shida hapa. Shida iko. Ni makosa yetu kama kazi yenu mkuketi kusikiza karabu mkikula viazi karai na kuzungusha kiuno. Ni makosa yetu na kuuliza. Wapwani tumedhalilishwa pa kutosha. Nyinyi kazi nyingi mchukua nyinyi wa bara. Masuala ya kimaendeleo pia yamepoa nyinyi kipaumbele. Dada, kuna nini? Salma alimsikia leo asubuhi akiongea kwenye simu na anapanga kwenda Somalia. Eti? Kwenda nini? Huu ndio ubaya wa kujihusisha na makundi kama hayo. Nimechoshwa mama. Sali. Nini lifanyika hapa? Inasikitisha. Unatafuta nini? Haina haja mwanangu, tafadhali nakusihi. Musa ashakufa. Yusuf.